Tamuko ni shahidi, nilienda kumuliza, hili tamuko umetunga na nani? Mbona si wengine watukushirikishwa? Alinijibu hivi, hamwezi, hatuwezi kupatana, tukatunga wote tamuko, tukapatana, tukafikia mwafaka, hatuwezi, tumefanya kwa niaba yenu. Tamko hilo lilikuwa ni la mtu binafsi. Tatu, aliyesoma tamko hilo haijulikani alichaguliwa na kikao gani halali cha wachungaji. Nne, wasemaji wakuu walionekana ni wakuu wa majimbo wawili tu kati ya wakuu wa majimbo matano walioyataja. Hao wakuu wa majimbo haijulikani walichaguliwa na kikao kipi halali cha kikatiba. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Tamko la baadhi ya wachungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, kwa Wakristo wote popote, kufuatia tamko lililoitwa la wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde la tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 kwa mkuu wa kanisa Askofu Daktari Frederick O. Shaw. Sisi baadhi ya wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde tumehuzunishwa sana na tamko la baadhi ya wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde la tarehe 23 ya mwezi wa 11 2021 lililosomwa katika usharika wa Mbeya mjini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde dhidi ya mkuu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Shaw la kumtuhumu mkuu wa kanisa kuwa amemnyanyasa na kumtesa askofu wetu Daktari Edward Johnson Mwaikali siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2021 mbele ya vyombo vya dola. Sisi baadhi ya wachungaji wa Dayosisi ya Konde hatukubaliani na tamko hilo la tarehe 23 na mwezi wa 11 mwaka 2021 kwa sababu zifuatazo. Moja, wito wa halmashauri ya kichungaji haijulikani nani ameitisha, wala ajenda ya kikao haikujulikana mapema. Kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde toleo la mwaka 2006 ukurasa ule wa 28 lenye kichwa kisemacho wajibu wa askofu, katika kifungu cha 07.02.01.07.07 na kifungu cha 07.02.01.07.09 pamoja na mambo mengine kinasema kuwa askofu ndiye atakayeitisha halmashauri ya kichungaji na kuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Hivyo tunasikitika kuona kuwa madaraka ya uaskofu yanaporwa na mchungaji wa kawaida, na hii inatafsiriwa kuwa ni mapinduzi ya kiuongozi na kujichukulia madaraka yasiyo yako. Najua swali laweza kuwa je, waliendaje kama hawakumfahamu aliyewaita? Jibu ni kwamba asilimia kubwa ya wachungaji waliamini kuwa ni askofu aliyeita wito huo kwa wachungaji. Badala yake kashangaa kuona kuwa ilikuwa ni kikao na waandishi wa habari na hatimaye tamko likasoma. Mbili, aliyeandaa tamko haijulikani alichaguliwa na kikao gani halali cha wachungaji na wapi. Hivyo tunakiri wazi kuwa tamko hilo lilikuwa ni la mtu binafsi. Tatu, aliyesoma tamko hilo haijulikani alichaguliwa na kikao gani halali cha wachungaji. Nne, wasemaji wakuu walionekana ni wakuu wa majimbo wawili tu kati ya wakuu
wa majimbo matano walio yataja. Hao wakuu wa majimbo haijulikani walichaguliwa na kikao kipi halali cha kikatiba cha wachungaji kuwa wasemaji wao. Tano, katika tamko hilo haijulikani aliyeongoza kikao kuwa alifanya kwa niaba ya askofu au msaidizi wa askofu, kwani kwenye kikao hicho taarifa haikutolewa wala wahusika, yani askofu na msaidizi wake, kuonekana eneo la tukio. Kitendo hicho ni wazi kabisa kinatafsiriwa kuwa ni ulafi au uroho wa madaraka. Sita, aliyesoma tamko alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde iliyositishwa, na hivyo ni rahisi sana kushawishika kuwa anajitetea mwenyewe, na hivyo kuna maslahi binafsi ya kiuongozi. Hitimisho, tunaamini kuwa wapo watu na hata baadhi ya wahusika au wachungaji wangeuliza katika tamko hili ambalo leo tunalisoma kuwa kuna tofauti gani na wale waliotoa tamko dhidi ya mkuu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Shaw ile tarehe 23, kwa mantiki ya swali la tunayafanya haya tunayoyafanya hapa sasa kwa mamlaka ya nani? Jibu ni kwamba tumesikitishwa na kuhuzunishwa, na zaidi na kuhusishwa na jambo la kudharau mamlaka ya kanisa, kwamba ni wachungaji wote wa Dayosisi ya Konde tumehusika kutamka tamko lile la tarehe 23 mwezi wa 11 2021. Kimsingi sio kweli kwamba tumehusika kufanya hayo kwa sababu nilizozitaja hapo juu. Hivyo kwa tamko hili tunalolisoma leo, tunakanusha habari za wachungaji wote wa Dayosisi ya Konde kuhusika na kudharau mamlaka hiyo ya kanisa. Tamko hilo la tarehe 23 mwezi wa 11 2021 tunaliona kuwa linahatarisha mahusiano yetu wanakonde na dayosisi nyingine ambazo maaskofu wao ni wajumbe wa kamati ya halmashauri kuu ya KKKT kwa kuwabeza maaskofu hao. Hivyo basi tunasema wazi kuwa kikao hicho kilikuwa batili, na hivyo kufanya tamko hilo la tarehe 23 la mwezi wa 11 la mwaka 2021 kuwa batili. Hivyo basi sisi baadhi ya wachungaji tunamtambua mkuu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Shaw na kamati iliyowekwa na halmashauri kuu ya KKKT ambayo inafanya kazi na askofu wetu Daktari Edward Johnson Mwaikali. Hivyo hatupendi mazoea ya kuaibishana na kudhalilishana katika vyombo vya habari wakati tunao utaratibu wetu wa kumaliza mambo yetu kama ya kanisa na serikali kama chombo cha Mungu. Lakini tumelazimika kutumia njia hii tunayoitumia sasa kwa sababu ya tamko lile lililotangulia. Sisi wachungaji baadhi wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde tunauomba uongozi wa KKKT Dayosisi ya Konde kuheshimu mamlaka ya mkuu wa kanisa, mamlaka ya serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Kiukweli tusingependa na hatupendi kuona tunaendelea na huu mgogoro. Baadhi ya wachungaji tunahuzunishwa na mgogoro huu kwa kuwa unawatesa sana, sio tu sisi wachungaji bali hata washirika, na kuliumiza kanisa la Mungu mbele ya jamii. Hivyo basi tunaendelea kuomba kuingilia kati kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali na kanisa ili mgogoro huu umalizwe haraka. Wachungaji wote tunaomba washirika wa KKKT Dayosisi ya Konde waendelee kuwa na umoja, kuwa wamoja na kushikamana na kuiombea dayosisi yetu na kanisa kwa upana wake, ili amani yake Mungu
itawale na kurejea na kazi ya Mungu isonge mbele. Baadhi ya wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde tunampa pole sana mkuu wa kanisa KKKT na viongozi wengine wa kanisa, ikiwa ni pamoja na kamati ya halmashauri kuu ya KKKT pamoja na baba yetu Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali. Tunawaahidi kuendelea kuwaombea kwa Mungu, ili Mungu atoae hekima kwa watu wote, atoe hekima yake ya namna ya kuweza kumaliza huu mgogoro kwa vyombo husika vilivyoteuliwa. Tunawapa pole wa Kristo wote, sio tu wa KKKT Dayosisi ya Konde, bali wana KKKT wote popote pale walipo na wanapotusikia, kwa kusikitishwa na kuhuzunishwa na lile tamko lililotolewa tarehe 23 ya mwezi wa 11 2021. Tunaombea amani ya Bwana wetu Yesu Kristo itawale mioyoni mwao. Neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto ule mlango wa 5 mstari wa 18 hata ule wa 19. Ni sisi watumwa shambani mwa Kristo, KKKT Dayosisi ya Konde, baadhi ya wachungaji. Kwa sana pale mjini, lakini kundi lote liliona pale, asilimia kubwa hawakujua amejia nini. Na mimi nilikuwa miongoni mwa waliofika mahali pale. Walidhani wameitwa na askofu kwa heshima ya baba askofu. Kwa hiyo hawakuja kwa ajili ya kutoa tamko. Halikuwa lengo. Kwa sababu hawakuandaliwa popote kwamba mje tutoe tamko la namna hii. Haikuwepo njia hiyo. Na mimi niongeza tu kwamba na mimi nilikuwepo, nilinyosha mkono sana, lakini sikupata nafasi ya kupewa mkono. Na baada ya pale mimi nilienda, hata msomaji wa ile tamko ni shahidi, nilienda kumuuliza, ili tamko umetunga na nani? Mbona sisi wengine hatukushirikishwa? Alinijibu hivi, hamwezi, hatuwezi kupatana tukatunga wote tamko tukapatana tukafikia mwafaka, hatuwezi. Tumefanya kwa niaba yenu. Sasa hiyo kwa niaba yenu hatukuwatuma. Wafanye kwa niaba yetu, hatukuwatuma popote. Sisi ndio tuliomhitaji mkuu wa kanisa kwa maelezo yanayoeleweka, kwa sababu hata tulipokuwa tunazungumza kwenye vikao vyetu vya huko chini, tuliambiwa mgogoro huu uko unasubiri halmashauri kuu ya KKKT. Sasa halmashauri ya KKKT imekaa, imechakata, imemtuma mkuu wa kanisa kwetu. Kwa hiyo tulitakiwa kumpokea na kumpa ushirikiano wa kufanya naye kazi. Pengine asingekuja, lakini alikuja kwa sababu ya sisi kupeleka msaada, kuomba msaada, kwamba tunaomba mkuu wa kanisa atusaidie halmashauri kuu ya KKKT itusaidie kwenye dosi yetu ya Konde. Ndio maana mkuu wa kanisa akaja. Na haijaanzia hapo, kulikuwa na tume iliyotumwa na mkuu wa kanisa iliruhusiwa na dosi ya Konde, ikapita kwenye majimbo yote kuchukua maoni. Kwa hiyo tumefanya na mkuu wa kanisa, dosi ya Konde imefanya na mkuu wa kanisa kupitia tume, imefanya na mkuu wa kanisa KKKT, imefanya kazi na Dayosisi ya Konde kwa kuituma kamati kwenye dayosisi hii. Kwa hiyo sio jambo la kificho wala sio jambo la siri juu ya shida iliyojitokeza. Ndio maana watu tulishangaa, shida inatokea wapi? Shida inatokea wapi? Kwa sababu sisi ndio tunahitaji msaada kutoka KKKT watusaidie kwenye dayosisi yetu ya Konde. Naomba niishie hapo. Kusudi kubwa la tamko letu hili kubwa kabisa ni kutetea nafasi na mamlaka ya mkuu wa kanisa Dayosisi ya Konde, baba yetu askofu. Kama mmeona na mnapopitiwa kwamba tumeona kwamba
nafasi yake inapolwa na mchungaji wa kawaida. Katiba ni makosa kwa dayosisi ya Konde. Aliyepaswa kutuita ni baba askofu. Lakini la pili, sisi tupo kwa ajili ya kutii mamlaka zilizowekwa na Mungu, hasa mamlaka ya kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania kupitia halmashauri kuu ya KKKT ilimwagiza mkuu wa kanisa kuja kutamka matamko ambayo yataleta amani dayosisi ya Konde. Na tamko moja wapo ni hili ambalo baba mkuu wa kanisa aliazimia kwamba makao makuu yarudi Tukuyu. Sisi tunasikia kauli kutoka kanisa. Kwa hiyo tupo mahali hapa kwa ajili ya kulitii sauti na kwa ajili ya kusikiliza nini kinatoka ofisi kuu. Sisi msimamo wetu ni kumsikiliza mkuu wa kanisa. Lile ambalo mkuu wa kanisa amelileta, hilo ndilo tunalifanya na kulitekeleza. Asante sana.